Nimetoka Kenya, hapa ni mgeni. Nilipotoka Kenya nilikaa Oklahoma mwezi mmoja na hapa nina wiki moja. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu nimeokoka. Alinisaidia kutambua kwamba hapa chini mimi ni mgeni. Kuna mahali ninatarajia ambapo nina uzima wa milele natarajia. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa kuweka hilo jambo la wokovu ndani ya moyo wangu. Na naona ukuu wake kuwa mahali hapa sababu sio kawaida. Nilifikiria nitakuta wazungu watupu, lakini kiangalia naona watu weusi kama mimi. Kwa hivyo na furaha ni kwa dadangu Jane.
ndiye amenishika mgeni, nashukuru. Karibu sana. God bless you. God bless you. Praise the Lord. Amen. Mimi naitwa Antonio Inina. Baba Bosco. Amen. Baba Bosco. Baba, na tumeshukuru siku ya leo. Mmeniambia tukuja tuwashipu na nini. Amen. Nikaona nitamkwata. Na nikamfurahia sana. Mungu awabariki. Na tutamwambia mwingine hapa. My name is Stacy, and it's good to be here. Amen. My name is Gabriel Adonu, and this is my wife Sarah, and we have to eat. Reverend Weru is my elder brother, and Emilia is my other sister, and Teresi Adonu is my mom. So we just moved from Maryland, and we are very blessed to be here. It was a long journey, but we thank God for it. Father, in the name of Jesus, I want to thank you, dear Lord, for these dear ones, oh God. Children are a gift to us, everlasting Redeemer. Thank you, Father. When we look at them, we see you, Jehovah Father. Yes, you are in need of these children so much, Jehovah God. Yes, that you say that children, let them come unto me, Jehovah God. Yes, and Father, because you have commanded us to dedicate them, Jehovah God. Yes, these ones, we set them aside from every evil, Jehovah God. We separate them from everything that is not godly, Jehovah God. We put a sign of the cross upon them, Jehovah Father, that in their life they shall always be the top and never the bottom, Jehovah God. Almighty, you shall lead them all the days of their life, Jehovah Father, and you shall be a light unto their feet, everlasting, O God. When they grow, they shall grow and be an excitement to their parents, Jehovah Father. May you be a provider for them, Jehovah God. We speak a word of obedience unto their life, Jehovah Father. Great things upon them, Jehovah God. And when the word look at them, Jehovah Father, they shall say that surely these are the blessed one of the Lord. We call them the loyal priesthood, Jehovah Father. They set aside for you, O God, the generation that excites and praises you now and forever in their life. In Jesus' name I pray. Amen. Let the church say. Let the church say. Amen. Amen. You're blessed. Amen. Amen. Thank you. Amen, amen. My name is Pastor Rita, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii amenipatia kusimama hapa, ikiwa sasa ndio mara ya pili kusimama katika hii madhabahu. Ninasikia nimeheshimika sana kwa sababu ya nafasi hii Bwana amenitwalia. Na Reverend Weru ni mchungaji na mpenda sana pamoja na nyumba yake. Ni kama ndugu yangu niseme. Amen. Na tuko na urafiki wa dhati. Na ninashukuru Bwana kwa sababu ya last time I was here, na tulikuwa na muda mzuri, na Bwana akanipatia nafasi pia siku ya leo niweze kujiunga na nyinyi na tuweze kubarikiwa pamoja. Na pia nawapenda katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka ugeukie jirani yako mwambie umesaliwa na Pastor Victor. Haleluya. Amen, amen. Bwana uzima apewe sifa. Amen. Mimi najua Bwana atakunenea siku ya leo. Amen. Ni wangapi wako tayari kunenewa na Bwana? Amen. Na kabla sijaendelea, last time I came alone, lakini saa hii niko na mke wangu na niko na watoto, ijapokuwa hapa nimekuja na watoto wawili wale wadogo. I have four kids. The first born is almost 16 years, Samuel. The second one is 13, Miriam. And I have here Emmanuel, 6 years old, and Daniel, 5 years old. We thank God for this blessing. Therefore, I want to welcome my dear wife. He has been such a blessing to me, and a co-worker in the work of God, and I thank God for her. Wacha tumkaribishe akija kwa salimia. Amen. That was Syria, Amwagi. The Bible says in Psalms 34, verse 9, "O fear the Lord, you be saved, for there is no want to them that fear him. The young lions
with lack and suffer hunger. But they that seek the Lord shall not want any good thing. The Bible says, Ate morodhi, mwana morodhi, no age, no idhwe toti, ka weather kai, will not lack good thing. May the Lord bless you so much as you are going to listen to the word of God. Mrs. Wero and Leverett, we love you so much. My one thing I will tell women, Saturday Lord did that watch there. Now you know I'm going to celebrate our mom here. But may the Lord help you to continue. Kinya mwakoyo, your mama to a queen wakanjoyo. Promise me. Amen. God bless you so much. Amen. Thank you so much. Hallelujah. Mother ni yagosho. Tuko pamoja sasa. Bwana asifiwe. Ninataka tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 24 na mstari wa 30. Ujumbe wa siku ya leo ni nguvu katika maneno ya kinywa chako. The power of spoken word. Amen. The power in your words. Inyawa shingoshi ya kanwa lako. Mark chapter 7, are you there? Amen. Anitasoma na Biblia ya Kikuyu. Natumai tunapatua hapo, eh? Yeah, in King James Version. And I'll read the word of God. The Bible says, Mark chapter 7, verse 24 to 30. Akiumakou, agemiye fururi wa Aturo na Sidoni. Agitonya moshi omwe, na dedala mondo amenye. Akirema kuhiveka. Kahida okanini mutumia. Kairetu gake kari na ako madho uku. Aigua agwe to. Agiuka akimogu irathi maguru ine. Narele mutumia ushio ale moyu nani. Nagushiaro ale mufenike wa suriata. Akimuda idha atumenda imono eo yume dhine wa muare. Na akimuira atere. Lekesia na siya be ihone, alesio, amutiwe kakuya mwagata wa siya na uwe kiri ogui. Na ke alesoki ya uhoro wake mwela atiri, noogu mwadhani. Amen. Nige ona aguire, ilu kuruwa medha, ni ili ya gatu enyo, tole ya tole kagione siya na. Na ke ake mwela atiri, todu waki ugoge yaku, wedhire, daimono nile kete kumande ini wa mwale kuhu. Na ake ake inuka wake, agikora kana wakomete ulire, na yon daimono ile kete kuhuma. Mwadha ni ya kosho. Amen. Leto le mwadha ni lorone. Amen. Amen. Lolo niloga notuwa na uigua, na niloga na wamake kani ya mwono. Ni hakithi ya bayo, kila mara nikisoma huwa inashaga, na natamani moyo wa huima. Na mahali Yesu alikuwa kwa hapa Sidoni, alikuwa huyu mama ni Thessalonike, alikuwa ameenda katika utembezi wa siri. It was not a visit that was known to everybody. Na jambo la kusagaza ni kwamba ijapokuwa hii utembezi ama hii matembezi ilikuwa ni ya siri, bado alijulikana. Ambia jirani yako, Yesu hawezi akamshika. Inaitwa secret visit. None, nionekana, na hiyo inatakikana hiyo katikati yetu. Mahali Yesu ako, aonekane, asifishike. Amen. Huyu mama, siku hii, Biblia inasema, alikuwa na haja kubwa sana. Alikuwa na uzito wa mwili na wa moyo. Kwa sababu, mtu akiwa especially na mtoto wako umpendaye na hana akili mzuri. Amen. Ni kama wazimu. Hebu elewa hiyo hali. Mtu kama huyo hakuna kitu chake yeye mwenyewe anaweza kufanya. Anaweza kupika chai, aingie mahali kidogo, akuta chai imemwagika. Kwa hivyo maisha ya huyu mama alikuwa hana amani, hana utulivu. Ni mama abaye alihuzunika sana. Na ni mama abaye alitafuta msaada kwa kila njia.
Na hivyo alipojua Yesu ako hapa, hangepoteza hii nafasi. Maana shida yake ilimsukuma kutafuta msaada. Na in Matthew 15 and verse 25 to 28, Matthew ameelezea the same story, ijapokuwa kwa another different kind of style. Kwa sababu Matthew amesema hivi, ya kwamba huyu mama kwanza alipokuja kwa Yesu, wanafunzi walimkataza asimfuate. Alipopiga kelele yake kwa Yesu, alafu Yesu Kristo akamnyamazia. Aliposema mtoto yangu amepagawa, Jesus kept quiet. And the Bible says, alafu akamwabudu Yesu. Yesu tena akaongea akasema, si vyema kuchukua mkate wa watoto na kupatia mbwa. Hilo si kwamba Yesu alikuwa anasema hana haja ya kumsaidia. Kwa sababu Yesu Kristo yeye akiwa Mungu, alielewa moyo wa huyu mama hautafujika, bado utampata. Amen. Lakini alikuwa analeta ufunuo wake ya kwamba mbwa kwa wakati wa Israel in Jewish time is not like the modern America, whereby we take a dog to be of more value or of more friendly. Unakumbuka hata the Goliath, the Philistine, akiuliza David, am I a dog? Amen. Na pia Jezebel wakati alikufa, alitupiwa mbwa. And you also remember Mephibosheth akiongea wakati alipoitwa na David, alisema am I a dead dog. So it was not something valued. That was the state. I remember the first time I came here, in my first month, I met the manager apartment of our apartment. Na huyu manager tukaanza kuongea tu, kusalimiana. Nikamwambia nimekuja hivi majuzi, akaniambia mimi ndiye ninasimamia hapa, and my pet is sick unfortunately, and she has 2 weeks to live. Na mimi sikuelewa. Kwa hivyo kama mchungaji nikasema, niliposikia si nikafikiria ni mtoto wake wa mshana. Nikasema, I will commit her before the Lord. I know God is able. Lakini wana tulikuwa na wawa kachako kaniambia, siya is a pet, si mtoto. Unlike in the case of this woman, amen. Sahiyo ilikuwa ilimedharauliwa. So when Jesus said dog, alikuwa namaanisha the gospel was first to the Jews. Kwa sababu Paul says, I'm not ashamed of the gospel. Iliyokuja kwanza kwa Wayahudi tena the Greek. Sio kwamba walikuwa wametupwa nje, but the Jews were to start, then the Greek were to follow suit. That's right. So Jesus was not ignoring the woman, neither was he cruel to the woman. But he was widening her heart to see her need and the urgency of her miracle. Amen. Mother Niyagosho. Amen. And the woman never lost her chance. What did she say? Yes, Lord. Hata mbwa wadogo huwa anaokota chakula chini ya meza. Jambo la kushangaza ni hii. Yesu akajibu akamwambia mama kwa kusema hivi, your daughter is delivered. Because of this saying, your daughter is delivered. Na leo nimekuja nikuambie, kuna deliverance ambayo unahitaji katika maisha. Na haitapatikana na jambo lingine sana, lakini ni kubadilisha kuongea kwako. Amen. Ambia jirani yako kwa kusema hivi, your daughter is delivered. Amen. Hata hakuwekea mtoto mkono, hakuenda na huyo mama. Amen. Hakuomba eti maombi makubwa, lakini ile confession yake, he said, yes Lord, I know. She never lost the chance, and she never allowed part of disappointment. Alinena positive, akasema, I know Lord. Amen. Na weo mothi oyo, ilahadimoshi ya kuigo kakulikana na kiugoge ya ku. Mother Niyagosho. For you cannot rise above your words. That's right. Okinyaga levo ya shugoshi ya ku. Oyo
kuga igoro ya muturire waku. I thank God for the servant of God uri agweto horo wa ciana. Owo niguo guguikara. Amen. Uri okwaria niguo maundu ma kuhana. Tani to thie thini wa Proverbs 15 and verse 23. Uri akiwoki akaige gutwira. Proverbs 15 Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko magai marauga atiriri, you can lie somewhere. Mundu ni akenaga ni kanua gake gucokia uhoro wega. Na kio kiugo kiaritio ihinda riria riagirire kai ni kiega ai. Neno linenaro kwa wakati wake ni jema kama kitu gani? Madhani ya gosho. Mundu ni akenagira ni kanua gake gucokia uhoro wega. A man has joy in the answer of his tongue. Kama unataka kufurahia maisha, wacha ulimi wako uanze kuongea mambo mazuri. Hata ukiamuka asubuhi, tabiria siku. Amen. Ukiona mama, mwambie maneno mazuri, mwambie wewe ni mrembo. Itabadilisha attitude yake. Speak well to your children. Tia kuraje kaya kaka hani leo. The enemy will take advantage of you. Madhani ya gosho. Hallelujah. Tuwale niye shena sito, kila adimo. Na kyo kila adimo ni kego tofuata. Madhani ya gosho. Neno linasema katika Psalms, ulipenda kurani. Kwa hivyo, baraka ilikaa kapari na wewe. You love the kasi. Kila adimo, hikiora, hikora hiheria. Madhani ya gosho. We have the mind of God. Tuaniriru ni kwara hiya maudu mega. Proverbs 18:20. Tuende pare. Oh yes. Proverbs. Mashiaro makanwa kamudu. Nimo mamu yura vada. Umidhi wa meno mwayakere. Kumuhunia, no kumuhunia. Ni mwoka na kuhunyona maudu mega. Ya kia hituki alie maudu mega. Amen. Masiyaro, makanu wa kamudu. The fruit of the words of one's mouth fills the belly. Ni mwoma mwoyura ganda. Na strength ya mudu yumana na dhini wake. Jesus said, out of your bellies shall flow living waters. Ni mwoko umaini masiya mae mamuoyo. So the words of your mouth, they will fill your life. They will satisfy you. Kurora fatara kunyorereriyo, kurora fatara kuhona. Ni maciaro ma kanua gaku, mwathani agocwo. Rĩtwa rĩake rĩroneneha. Proverbs 25 and verse 11. Proverbs 25 and verse 11. Kiwo ya kwario Ohi dalili ya dalili nota matunda ma dhahabu metutini toa fedha. Amen. Nota matunda ma dhahabu kiwo ya kwario dalili ya dalili. Scale your words. Before you speak something, gauge it. Because words have power either to destroy or to build. And every word that is released is a seed and is living. It can affect lives. Amen. It can affect situations. It can affect circumstances. The air you build around you inategemea ni maneno gani unaongea. Madhani ya gosho. The strength for you to rise or to fall depends on what you say. Si mnakumbuka the four lepers in 2 Kings chapter 7. Waliongea kwa wao wakiwa nje ya mji. They said if we stay here, we die. And if we go into the city, we die. But let us go. If they keep us alive, we live. Mabelelie kwa ni horo wa muoyo. Ati ya pia kuwa tongi, kuwa tongi. They saw life ahead. So they said if we live, we live.
He could get a second option because there was no possibility of living. Uh-huh. But because they embraced life, God gave them life. Amen. Oh, hallelujah! Amen. The Bible says, as they were going, mm-hmm. the Lord magnified their steps. This is what she can work out. She had not been a condition. Put your shovel in a net here. She was a pokuma more than anybody ever around. Amen. The enemy is the accuser of brethren. Na Satani ananga idea ya kukushambulia. Leo mwea nabi. Amen. So anachukua kwa maneno yale unasema anakufuatilia nayo. Oh, may the Lord help us. Zaburi 103, Psalms 103, verse 4 to 5. Ni maneno inanitia moyo sana. Psalms 103, verse 4. The Bible says, who redeems your life from destruction? Who crowns you with loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things. Nemoingwa. Oyahona yakanwa laku na maudu mega. So that your youth is renewed like an eagle's. Hallelujah. Owo kanwa kahona na nenga yohona yakanwa wetu na maudu mega. Oyele waku kero hiyo kahana deri. Hallelujah. Amen. Okala kuoneka we mukuru na we munini. That's right. Kana kwa mundu endeta gukura. Mwathani yagocwo. Amen. Emundu muno ni therwa ni kitoro ndi amenyaga wira ini. Oro guku. Akinjira ti ona hana miaka 50. Ni reke ndi mwire andu akai. Ni ndacenjirie ruti ya mbere mundu ucio akoragwo. Ti mundu endeta gukura. No ndu ucio wethumburanga. Mpaka siku moja nikamuuliza, eti ulisema ninakaa miaka 50? Akasema hapana. Wewe kwero hiyo matuko ta dali. Iyuria kanwa kaku maundu mega. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Who satisfies your mouth with good things. Hallelujah. So that your youth is renewed like an eagle. Hallelujah. Amen. Amen. Ukoona kama hana kama wana, nikumenya kuwalia. Nikugani kwego na kuhana tabu uthuka. That's right. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ningenaga ni dugata yanga ye mwe Samuel, 1 Samuel chapter 3 verse 19. Mm. The Bible says, and Samuel cried, and the Lord was with him. Hallelujah. And he did not let any of his words fall on the ground. Darekire kiugona kimwe ya Samuel kigwethi. Tony yose muri yonetie. Woman, nasi kwa sigana siana kwa. Imagine, wewe wakaona tu akaruta wera. Wali akaruta wera. Nikiwa dangu ndio kile in Psalms 19 and verse 14. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable unto you, O Lord. Hallelujah. Wathani, reke shingo si akanwa gakwa. Na meniri ya magoro yakwa. Siete kireke niwe. Nitwa ya Ngai rirogocwo. Samuel was such a prophet. And the Bible says from Dan to Beersheba, they attested that Samuel was a true prophet of God. Amen. Let that bear fruit. Oh, hallelujah. Amen. John 20 verse 28 says, you shall declare one, hallelujah, and you shall be established unto you, and light shall shine upon your path. Hallelujah. Ya kiugo na kioneke kahaneka. Amen. Hallelujah. And I get the promise saying from now henceforth, utikula bula miaka etatunanu. And the Bible says in the book of James chapter 5, he was a man with a person like us. Na ningire utikula ona ndo bele kwa ya kale ya maodo. Amen. Ndio hali. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Hallelujah. The creation waits earnestly for the manifestation of the sons of God. Amen.
Amen. We have authority with God. We can declare. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Let's go to Romans chapter 4, 17. That's not the language of God. That's right. Bible says, I said you are God. Mm. In the book of Psalms. So you have the level of a king. That's right. And wherever the king is, the word has power. She wants to have a king called authority. I can be there to assemble half a barabara here. I think behind the president, kuna mtu ana akili. Vile wanaongea. Kwa sababu hata wasemi itafanywa lini. Lakini akisema kitu itengenezwa kwa kupitia bahari, inatengenezwa. Oh, hallelujah. Amen. Let's take power in charge. Utingetekele kwa hindi lirika. Romans chapter 4 verse 17. Leto lemga vitu leki roba osho. Hallelujah. Haya mahala. Mwadani wao. Hallelujah. Romans chapter 4 and verse 17. Maandiko magai mako gatiriri. Amu Ibrahim was your author ona wake wandikito ati nikagutuitha wanduri. Igiri. My God, never also at the Kino that we talk if you were there. Oh, my God, my guy. We are your Yoka Diaria Makuete. Na Araya Ohawa, Mao do Maria, Mataliho, Tamariho. Hallelujah. That's the kind of God we believe in. Madania Bosho. Amen. Araya Ohawa, Mao do Maria, Mataliho. Amen. Amen. Who tells you what you are eating? Your Marita on a Nepomedia Pomaria. You see a doctor. Hallelujah. Amen. Dr. Jonathan, how was the school? Abraham. Hey, because he said, you shall be the father of many nations when he was a body. Uh-huh. On a coquette de cordon, si elle est là, donc j'ai regardé les filles. Il t'y avait mis la grotte de ma ouverte. Oui, oui, pour la moule. Non, pour moi, les gens qui ont été. Donc j'ai regardé les filles. Alléluia. Non, n'y arrête qu'il y a. Our father of faith. Amen. Donc j'ai regardé les filles. Amen. Non, n'y arrête qu'il y a. Toti tokie, dungatena agai. Mwadhani ya gosho. Hei. Madiko makoiga. Agigetora, yaregele ile, atene alatweka ila wado olele nyingi. Kuligana na horoshi ahiru, akeru wao, ogwa na ogwa bego yaku, eka igana. Nenele esi ilinye. Oaroa mwere wake, ake menye ngate nota ali moku. Isu was like a dead. Man, okay, ni ali ni no ni ne jo tita no tita de mu yo. Sara ro la ali ona ko gidi ali. Oh wait. Na ni tiga ko adopt ga ke ga go shiara. That's right. And the Bible says in the book of Hebrews chapter 11. Mm-hmm. But through faith Sarah received strength to bear a child in her old age. Yeah. For he judged God to be faithful. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That's right. Hallelujah. Na kelele ashiririo haro wa mwere wake akimenya ati no ari tamukuo. Miaka aikarita ta miaka igana. Ningi ashiririo ria nda ya Sara ya thirite hinya wa guciara ri. Daiga na kunyiha nyihirwo. Hallelujah. Ne wetekio. No ari ara ya maitho na ari wiranyiro ucio wa Ngai.
Na dalaganye ni kwaga wetekio. Akageaga na hinya nyondo wa wetekia. Na akagocaga Ngai. Akimenyaga o muno ati ugu amwirire ona kuhingia ndari hindi atangihota kuhingia. Ngai uria tutungatagira maundu maria twireire kuhingia ndari hindi atangihota kuhingia. We ni Ngai uria utoraga muoyo. Andu no mone ta matangihanika. Andu no marore mwana waku mone ta atangicenjia. No tondu Ngai ndaremagwo ni kuhingia. Ona okorwo ni kwahana ta gutangiagira Ngai ucio ndangiremwo ni kuhingia. He is a faithful God. Yes. 1 Peter chapter 3 and verse 10. Oh, worship you, Lord. 1 Peter chapter 3 and verse 10. Mundu wenda gutura matuko mega. 1 Peter chapter 3 and verse 10. Ngikuthomere tondu akuhonokia mahinda. Ani kwa maruga atiriri. Undure wendete gukena, gukenera muoyo wake. Na eonagire matuko mega. Ucio ni aragirie rurimi rwake. Ni erigagirie rurimi rwake rutikano ige uru. Na miromo yake. Ndikanarie urongo. You want to live good days? Ni wenda kuona wega? Angalia ulimi wako. Amen. Angalia mdomo wako. Usinene mabaya. That's right. Chunga ulimi wako. Ni urenda kuona matuko mena riri. Mhm. Petro akiga mundu kwenda kuona wega. Ni amenyete thiri. Hallelujah. Ni akimenyera ulimi wake. Ero cio muriganitie na tumaheni tige. Tutire haga mutore na mwega. Dia tunu paso. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Wa tinde mudo agwetere no roka. Dai ka musa kwa ngui manene ngi. Amu hene tie. Ndanga ngi ko menya ngado ko dia. Duwe duwe na kula maundu mega. Saroni vita tu menyere. Ika neta ta mutu bi Genesis 5:18. Vi ka to higure ha ndi am in the process of finishing. Genesis 5 and verse 18. This woman in her pain. That 5:18. Maandiko maruga atiri. Andika atiri uru wa mahinda. Genesis that 5:18. Nikiko kikinya atiri. Akimura atiri. Tika kukitigira. Nikiko kikinya na kahika agi. Nikiko kikinya atiri. Atiri liyako yu magwone muoyo ni uru ni akwire. Agatua Benoni, na ithe agatuire Benjamini, Rakeli agikua. Mutumia ugwitwo Rakeli, akiheo mwana ugwitwo Benjamini, ni agire na ruo rwa guciara. It was the second born, because the first born was Joseph. Na makorwo makinya Bethlehem. Na ni tondu wa muoro uge, akiria uyu. Kiuga Benoni. Akiona tutikumaka wina kahi, no guo rurimite rwa mutindikite muno. Nero shimuri kanete ndo kamenyere kwa radi ya uri na ngo. Amen. Ale kwa anga ija kufa roga mete ha. Akingwa te to banoni, benoni ne kuga mwana wa my sorrow. Mwana wa ngo wa. Kama mwana kwa kia to ri na ngo.
akiroga makiuga he shall be called Benjamin, the son of my right hand. Akikaja na yanya rosho muni ganete doka teka nyinda. Hallelujah. And I'm out from my wife, I don't know where she got that rosho. When she has something negative, yes. You know, you don't have to come out to God forbid. You are I don't know what you know, God forbid. Amen. But I'm not going to be able to do that. Psalms 106, verse 32. Musa is here. I did this. Let me read for you. Katika kukasirika kwake. Walimkasirisha Musa katika maji ya Meriba. Hasara ikamkora. Amen. Hasara ikampata Musa kwa sababu ya wao. Kwa sababu aliongea kwa haraka. Psalms 106 verse 32. Are you there? Amen. Psalms 106 and verse 32. The Bible says, they angered him also at the waters of strife, so that it went ill. Biblia Kiswahili nasema, hasara ikampata Musa. Moses on account of them. Because they rebelled against his spirit, so that he spoke rashly with his lips. Nono wa vile hadhara. Hey Musa. Eroshi muri gane, zendara ya uvi hadhara. They angered him at the waters of Meriba. Hasara ikampata Musa kwa sababu ya wao. Because he spoke rashly. Vea moriye gotula ni muri tagira mai. And he straight akigotha ihiga riu agothira ihiga mahali pare na mwathani amwirete ari ihiga tondu mutharita ria mbere eri twari agotha ihiga. That rock was not an ordinary rock. That rock was Christ himself. Paul says in 2 Corinthians 10, the rock that followed them in the wilderness, that rock was Christ. That's right. Na Kristo ndari ahurwo maita meri ihiga riu riari Kristo oguo Musa ari ari riari awari gotha. I don't care for God, I'm more than a king. Amen. And you are one, Mukasirisa. Asara ikampata Musa. Was a bad deal. Okay, Halia Korogamari. Godfrey 66, letter to Hoy. Let the Rogame. They keep that Psalm 66. Oh, no, I get it, a guy. Vera did a mound of man and a neocomona. Oh, hallelujah. Can we have to carry the toga? Who get the Kirakoria Mugaru? Who get the Kirakoria Mutari? Tokia, Gaiwa. Maundu manene ono mudini araituka wadani ya mwosho mtumi yoshi ugire. Yes Lord, I know. Akirukwa kusema hivi, your daughter is delivered. Alikinya mwoshi ye asha mako lile kane kahonile oko nitukwenda maundu maituma honena ihenya wadani ya mwosho. Immediately, the same hour, just like the centurion faith, one of the servants was sick. The daughter was delivered. The demon was here, then she was here too. Amen. The Bible says in Psalms 66, Okai moigwe nyuwa the earth yere gai. Nego kiubora, oriata yidiria muwe wa akwa. Hallelujah. Amen. Oyo areta goto heavily yako hota nirwo. Okai nyuwa the earth yere gai. Demo yere ole ata yidiria muwe wa akwa. Datu morire kanua gakwa ngimukaira na rurimi ine wakwa ndari ona ugoci ndimutugirie. Amen. My tongue was still praising him. Okay, mwigu ya hotire kundeithia nie rurimi rwakwa ndierekire kuranwo na rugoci. Haleluya. Ija korwo no gwetie waganu na ngoro yakwa ri mwathanda hindi angejiguire no kai ngai ni akejiguire ri guthikiriria ni athikiriria mugambo wakwa ngimuhoya. Ngai arokigathwo owe utaiga na kuhundura ihoya riakwa akiaga kunjehereria utugi wake. Ngai turungate. Amen. Oh, haleluya.